ni wakutafuta kuunganisha nchi yetu, kuleta watu pamoja na kuinua mtu aliye chini kama wewe pia ukuje juu. Kwa sababu serikali ya awamu ya tano ambayo tunaleta na tunajua tumetembea Kenya mzima, mbele iko sawa. Tumezungumza na ndugu zetu wa pwani, Governor Mvuria, Governor Kingi, tuko na wao. Mount Kenya tumeshika, Rift Valley tumeshika, hapa Ingomo nasemaje? Hapa Ingomo nasemaje? Wangapi wanasema kura ya urais watapigia William Samoei Ruto? Wangapi wanasema kura ya ugava na Bungoma watapigia Kufuela Lusaka? Na kura ya seneta je? Hapa tuko na